Asante. Alafu shukisha mmoja kwa mabega. Aeka ingine kwa mabega tena. Aeka mmoja kwa kiuno. Eka ingine kwa kiuno tena. Aturuke mbele. Ivo. Uko. Mada, wangependa kusherekea Christmas pamoja na watoto na nyinyi sana. Ningependa kukaribisha Brian Oko from E Intense Victory. Very happy, and we shall continue working very hard to ensure that the children of this county rejoice because of the desire to see our children progress. Only family children's home. Asante de wale wamesimama pale. Tuko na Hope Homes. Tuko na Eldoret Liman Home. Walikuwa wameshasimama. Tuko na Empowering Life Ilula. Vino Home. Wale walikuwa hapa mbele simameni. Asante sana. Tuko na Kipkaring Children's Home. Coffee Inuka Pamoja Initiative. Asante sana. Jawabu Rehabilitation. Hawa ni wale wakitoa na jamii yako kwa ajili ya watoto hawa. Mungu. Kwa sheria ya watoto kuna kitu inaitwa child participation. Na watoto wasipo participate ama wasipo husika, wanaweza kutuchukulia hatua. Ni wape nafasi wa kuongeleje, waseme kile kitu wangependa kusema, kwa sababu kila wakati huwa tunaambiwa wacha mtoto. Regan, thank you bana Regan.